Haleluya, sifa zote zimrudie Bwana Yesu. Hapa ni wana mizeze wakiongozwa na Top J, J Blackman na Rituns. Tukisema kuna aliye kama Yesu, tunde kazi watu wangu. Basi sifa zote zimrudie Bwana Yesu. Na pale Zaburi 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Maana fimbo yake udhalimu haitakaa juu ya fungo ya wenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, uwatende mema walio wema, nao walio wanyofu kwa moyo. Na kweli heri kumtumainia Bwana Yesu. Na basi sifa zote zimrudie Bwana Yesu. Na kongole wana mizeze kwa kueneza injili yake Bwana Yesu. Na basi kama uko pale na hujampokea Bwana Yesu, ukisoma kitabu cha Ufunuo 3:20, Yesu anabisha mlangoni akikungojea. Ukifungua aingie ndani ya kufanya mmoja wake kondoo, na kugeuze akufanye kiumbe kipya. Na basi maisha utayafurahia ya hapa na ya hata huko binguni, yote kwa sifa na utukufu wa Bwana Yesu. Mizizi to the world. Yeah.